ni kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameghadhabishwa na utepetevu wa viongozi wa kaunti hiyo kufuatia kutokamilika kwa miradi ya ujenzi wa masoko uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai, miradi hiyo sasa inatumika kama zizi la mifugo. Ndiyo taswira tunayokumbana nayo katika soko hili la Mitume. Soko lilogharimu pesa za mlipa ushuru milioni 15. Paa lake tayari limeanza kuharibika kabla ya kufunguliwa. Hali inayowashangaza wenyeji wa hapa. Sasa ni miaka chungu nzima hii kitu inaoza hapa, tayari imeoza. Sasa itabidi waanze afresh. Mradi huu licha ya kugharimu kiwango hicho kikubwa cha pesa, umesaulika na sasa unawafaidi wachache tu ambao wanatumia kama zizi la mifugo wao. Wakazi wakishindwa kufahamu iwapo ni wanyama waliojengewa au wafanyibiashara. Sai wanafungulia wanyama, wanaanza kuingia wakichafua ndani nini, watoto wanachezea wakiharibu vitu. Wanyama ama hata punda inaingia ndani. Hali hii ya kusikitisha pia inashuhudiwa katika soko la Sihendu. Mradi huu wa zaidi ya shilingi milioni 16 hautumiki licha ya kukamilika. Na sasa kinachoshuhudiwa hapa ni uharibifu mkubwa unaotekelezwa na watu wenye nia mbaya. Ukiingia hapa ndani, watoto sasa imekuwa ni hideout ya criminals. Sasa angalia mazingira yenye iko, yani siku hizi soko wameikeuza. Hata hivyo wafanyabiashara wanasema kuwa wenyewe walidinda kuhamia soko hii kwani liko mbali na barabara, na hivyo biashara zao zingeathirika kwa kukosa wateja ambao asilimia kubwa ni abiria na hudumu wa magari. Magari vile inapita, wateja wetu wanasimama hapa wanashuka, alafu nauhusia vitu. Vile vile wanasema waliofia usalama wao katika soko hilo jipya, kwani hakuna mpangilio iliyokuwa imewekwa kuwalinda. Mashirika ya kijamii yanasema hali hii ni ashirio kamili kuwa wananchi hawakuhusishwa kutoa maoni yao kuhusiana na miradi hiyo, chanzo cha madhila yanayoshuhudiwa katika eneo hili. Na ndio maana tunapata shida kwamba wananchi hawezi kuzitumia. Lakini ubaya ni kwamba pesa zetu, kwa sababu hii si pesa ya mtu, ni pesa zetu ambazo tunakatwa. Ni mradi uliokusudiwa kuwafaidi wakazi wa eneo hili la Mitume, lakini miaka 7 baadaye wananchi bado hawajafaidi na mradi wenyewe. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, County ya Trans Nzoia.